ati wewe msichana msichana mbaya, hakuna msichana sura mbaya. Msichana ni kuweka mali, unaweka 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 mpaka kama ni mweusi anakuwa black beauty. Kama na mayani, na kama ni mfupi unanulia ile viatu ile inakaa hivi. Anatembea hivi. Marekani anakuwa sawa. Si ndio? Ah. Kwa hata wewe nani na kijana wengi hapa na wazee wengi, wengine ni bibi yenu investment, unaweka pesa.